Guys, welcome back to my YouTube channel. Kindly subscribe, like, comment and share. If you're new here, please ring that notifications bell so that you get notified anytime I upload a new video. Welcome to number one entertainment channel, channel ya Moshene na uda kunyingi. Na leo hapa niko na Gathimiti. Gathimiti ni aje? Niko Rualala, niko Salta, niko Kriya game. Uko Kriya game. Yeah. Gathimiti, kwanza unajua hapa ni wapi? Hapa. Eh. Hapa ni hapa. Hapa tuko kao shizima man. Aha. Tulikuwa tunakuja kunywa mala pale kwa hoteli ya The Pluto. Oh. Sasa ndio nikakuona hapa nikasema hii Gathimiti, acha nimuulize kwanza kama anajua kwa wapi ama amepotea. So hapa hivi umekula kitu kwa ile hoteli? Bado sijapiga msombe. Sijapiga msombe ro. Sijadifua. Ujadifua? Bado. Sasa msombe ro ama ndio chakula? Eh, msombe ro ndio kamunga. Kamunga ni Kiroma. Kamunga ni Kiroma, unanipoteza bro. Sasa hizo ni vitu gani? Hiyo bado ni chakula? Ni chakula. Na leo naona umevaa suti, kwani umetoka wapi? Manze nimetoka kupewa suti na Butita. Hii suti ni ingine dimbili. Yani dansha. Suti na dunga baka nasikia na momonyoko na kizungu momonyo. Gathimiti uko na mchezo sana. Yule umepewa Butita, like amekupea aje? Amekupata akakupea suti ama imekuaje? Aliniahidigi suti, jumi nilikuwa na suti ya linganisha. Akaona lazima zawadie Safara Gathimiti, suti ingine muanda. Sindia kanikemba hii. Sasa huku inje warembo wanakuona ukiwa hivi? Wala ninauwe wala niona. Kinashono. Wana kukufia mbaya. Wana nikufia kuduf. Nasa Gathimiti nikuulize, hizi story zako zote unatoanga wapi? Hizi story zinatoka kwa Gathima. Sasa Gathima ni gini? Zinatoka huku ndani ya tumbo. Na wewe kwanza kwa maisha yako usanii, umekuwa kwa usanii kwa miaka mingapi? Usanii nilianza nikiwa kidoka toi. Ni vile huku kwa imejipa. Sasa hizi imejipa. Sasa hii imejipa manzeju, nimetrend. Unacheki. So unasikianga aje ukitrend huku inje watu wanakuona na kusimamisha? Na feeling poa sana. Ukiita kujua umekuwa celeb. Kila mahali unalosikia Gathimiti everywhere. Umse umujui. Mimi nikienda coast. Utasikia Gathimiti. Kaa juzi nilikuwa nimeenda America, nikasikia Jay-Z anasema Gathimiti ndio huyo mmoja. Ona ule huyo ni mmoja tayari. Unaona mimi sichochagi. Wanajileta sasa huyo hata simjui. Ameniita Gathimiti. Na sasa hao watu wote wanakujua. Wanakusaidianga aje? Is there wewe unapatanga usaidizi kwa hao watu wote? Napataka usaidizi yao wakati wanaingia kwa YouTube channel yangu na subscribe. Hebu kwanza wakumbusha alafu uambie pia unaimbanga. Mazee mimi huimba pale gospel. Nimeimba ngoma ili hit inaitwa Bariki Chokora. Mungu ukibariki, bariki chokora. Mungu ukiinua, inua chokora. Na nikaimba ngine inaitwa wasaidie chokora. Wasaidie chokora, wasaidie. Haoni watu kama nyingi, wasaidie chokora. Wasaidie haoni watu kama nyingi. By the way, that song is very powerful. Hiyo song nilipenda sana because inazungumzia maisha ya chokora. So first of all, sasa hivi ni usaidizi gani ungependa upatiwe chokora? Mimi naweza taka wasioni support. Wani support yani waingia hapo kwa YouTube channel yangu Safara Gathimiti wa subscribe. Namba yangu ya simu ni 07 58 89 27 06 07 58 89 27 06. Kama kona ka 50 bob anaweza rushia Safara Gathimiti kum support. Nipate hata ka pesa za kukomboa kakeja hivi. So saizi si hauna keja mahali unaishi? Niko na keja, no, saa Kenya iko ni disaster kulipa. Kulipa ndio ngori. Inakuwa ngori sana. So saizi watu wakirusha kakitu pale, kwa hiyo namba umepeana ya M-Pesa, utakuwa tu sawa. Ndapata za msombero ni 07 58 89 27 06. By the way, mmesikia mrusha kakitu, kwanza tutaanza na M-Pesa yangu, nitakurushia kakitu pale hivyo. At least awe usosi, unasema inaitwaje chakula? Chakula inaitwa msombelo, ama kehumborio. Nimesikia kama mkombero, unajua mkombero? Mkombero unajua ni ya Waruya, na inaitwa msombero. Na mkombero unasikia inasaidia ngaje watu aje? Nguvu za kiume. Hakuna nguvu za kike. Hakuna nguvu za kike.
Ulisikia wapi? Ni wanaume tu wanatafutiwa nguvu. Wanaume walikunywaga muhrera na mukombera. Wakapoteza nguvu. Wanapewa sasa musombero, mukombero. Sasa ni mukombero. Lazima ifanye kazi. Sasa hivi unataka kuambia watu waje tukimalizia. Nataka kuambia wa subscribe hapa kwako na pia wa subscribe kwa wangu na wa keep kusupport Kenyan industry. Hebu tu ame story ya mama twins. By the way niko na twins hapo. Nilidhigidhaga. Nilidhigadhaga kasichana nikakazaisha ma twins. So niko na ma twins. Na kanaishi wapi kwa kasichana? Kanaishi Murang'a. Murang'a unakajua unakatembeleanga? Ah, nakatembeleaga. Na sasa the last time ulikuwa huko ni lini? Last year December. Last year December. Kadhimiti tuko December ya 2021. Sasa nitaenda. Sasa ulikuwa December ingine. So ni 12 months zimeisha. Sasa lazima nienda nikatafute tena. So unapanga kwenda lini December bado? Nitaenda. Na sasa tunaweza kupeleka ama utaenda peke yako? Si lazima tupeleke hata ka shopping. Lazima mwenye anasikia kunipeleka ajazuiwa. Na namba yangu ni 07 58 89 27 06. Safi sana, umesikia hiyo. Ako na mama twins, ako Murang'a. Ako Murang'a wapi? Najua Murang'a Mugoiri. Murang'a town. Oh, Murang'a town. Good. Good. Sawa, sasa tutapatana huko. Tutaenda huko Murang'a, tupeleke shopping. Kapisa. Kwa mama twins, asante sana. Fara. Gathimiti na suroga itakuwaga chimbe chimbe tete ama hunguli hunguli ya tau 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 unguli ya tumeunguli ya tumeondoka tau tau.